kupanga sauti yako pamoja na imba hakuna. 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 Mwambie. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Umetuamsha watoto wako asubuhi ya leo tukiwa wenye nguvu na afya. Umetulinda vyema usiku huu ambapo Mungu tulikuwa tumelala kama wafu. Lakini Bwana mkono wako wenye nguvu ulikuwa juu yetu. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana Mungu wewe unatupenda upeo. Fadhili zako ni za milele e Bwana. Na ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa tunasema wakuabudiwa ni wewe. Hakika kuna Mungu mwingine kama wewe katika lango haya na dunia hii. Mungu tunasema asante kwa maana adui alikuwa ameinuka juu yetu, lakini mkono wako wenye nguvu katushindia makuu. Na ndio maana hata sasa katika makesha haya ya asubuhi tuko mbele zako e Bwana, tunapaza sauti zetu juu mbinguni, nasi tumeinua macho yetu juu e Bwana. Tunatamani wewe useme nasi, tunatamani wewe Mungu useme nasi kwa habari ya maisha haya, maisha ambayo yamejaa mateso na mahangaiko, maisha ambayo Mungu yamejaa ukata tamaa. Na ndio maana tumekimbilia mezani kwako asubuhi ya leo, tumekimbilia katika madhabahu yako hii. Mungu tunatazama kiti cha enzi chako mahali hapa ambapo Mungu umejifunua mahali hapa.
Asante kwa maana Mungu umetutoa kutoka mahali mahali, kutuleta mahali hapa kuja kukuabudu wewe. Tunaomba e Bwana useme nasi katika ibada hii, kwa maana adui yuko kila mahali anatuzungukia. Mungu tunasimama hapa tukipinga hila zote za yule adui, kwa maana imeandikwa mpingeni huyo naye atawakimbia. Tunasimama hapa katika madhabahu hii e Bwana asubuhi ya leo, kila mmoja aliyesimama mahali hapa, nasi Mungu tunazipinga hila za yule adui katika ibada hii kwa jina la Yesu. Maroho ya kuzimu tunayakataa mahali hapa, magonjwa, maumivu, kata tamaa kwa jina la Yesu e Bwana. Roho chafu, roho za giza ambazo Mungu zinainuka kutupinga na kutuzuilia baraka zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kemea nguvu hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu mahali hapa. Nasi Mungu tunazivaa silaha zako, kwa maana imeandikwa silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Asubuhi ya leo Mungu tunasimama mahali hapa na kuzivunja kila ngome ambazo zinainuka kutuzuilia sisi safari yetu, ambazo zimeleta machozi na maumivu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazipinga kila hila ambazo zinainuka hapa, tunazivaa silaha hizo katika jina la Yesu. Mungu sema nasi asubuhi ya leo, onekana mahali hapa e Bwana, jizihirishe mwenyewe kwa watu hawa ambao Mungu amekuja kuabudu wewe katika roho na kweli. Tunakuomba Mungu useme nasi, kwa maana Mungu tumesikia sauti kituita, tumesikia sauti kituita kutoka majumbani mwetu, nasi tumeacha vyote tumekimbilia hapa, tumekimbilia hapa kwa maana hapa ndio kwenye msaada. Hakuna msaada mwingine zidi ya madhabahu yako, na ndio maana tupo hapa asubuhi ya leo. Baba, tuko hapa tuna maswali mengi, maswali ambayo yanahitaji majibu, lakini majibu yanapatikana hapa katika madhabahu hii, madhabahu ambayo Mungu amejidhihirisha mwenyewe. Tazama watu hawa wana maswali mioyoni mwao, tazama watu hawa wanao mahangaiko mioyoni mwao, tazama watu hawa mioyo yao imejaa dhiki, imejaa shida, na ndio maana wameona hakuna msaada mwingine, ndio maana wamekimbilia madhabahuni pako. Imeandikwa e Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Huko nje kuna aibu, dunia imejaa aibu na mahangaiko, na ndio maana tumekimbilia kwako. Roho Mtakatifu, tunakataa hizo hila za shetani. Shetani ametufunga kwa upesi, kamba za mauti zimetuzunguka, kamba za kuzimu zimetufunga, na ndio maana tunahangaika. Lakini kwenye msalaba wako kuna majibu yetu, kwenye msalaba wako kuna majibu yetu. Mungu tunajikabidhi mbele zako asubuhi ya leo, nakabidhi watu hawa mikononi mwako. Watu hawa walioitwa kwa jina lako wako hapa, wanahitaji we Mungu useme nao kwa namna ya kipekee. Mungu anza nasi asubuhi ya leo, tuko tayari kusikiliza e Bwana. Mungu tutangulie tunapoanza kipindi hiki, Mungu usituache, jaza kanisa hili na nguvu zako. Roho Mtakatifu katuhudumie mwenyewe kama walivyohudumia wanafunzi siku ya Pentekoste, nguvu zile zile zitenda kazi hata sasa. Tuhudumie katika ibada hii ili Mungu nguvu zako zikaonekane hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa maana unatusikia, asante Yesu kwa maana tuko tayari, mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako. Asante Yesu kwa maana unatusikia sasa na daima, amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninamshukuru sana mtumishi wa Bwana mchungaji Prosper Kinyaha, mchungaji wa usharika, mchungaji wa kiongozi usharika wa Kivule, ambaye ametufungulia ibada kwa sala asubuhi ya leo. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya TV online na kwa njia ya radio, ninawakaribisha katika ibada hii. Ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Alafu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Hebu tumpigie Bwana vigelegele na makofi mengi. Haleluya. Nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kwanza kabisa kuwashukuru sana watumishi wa Mungu, wachungaji, pamoja na masista watawa hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya huduma hii takatifu ya mwezi huu wa kichungaji katika usharika wetu wa Kijitonyama. Ibada hii ni ibada ya pekee ambayo pia tunashirikiana na wachungaji mbalimbali. Na jioni hii ya leo tutakuwa na maombi maalum katika kundi hili la wachungaji na watawa, tutakuwa na maombi maalum na kama ambavyo tumetangaza jana. Kwa hiyo tunaomba tafadhali jioni hii ya leo
ya Alhamisi tutakuwa na program, special program ya maombi. Ibada itaanza saa 12 jioni. Nitumie fursa hii tena kuwashukuru wachungaji kwa kazi kubwa wanayofanya ya kuendelea kufanya huduma ya maombi na maombezi kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji na kuwasikiliza watu. Service ambayo inaanza kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Takribani karibu watu 300 hivi na 50, zaidi ya watu 350 walihudumiwa siku ya jana. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi. Zaidi ya watu 25 ambao ni wadada wakubwa na single mothers na wale wanaopita kwenye mfadhaiko wa saikolojia kwa sababu ya upweke, walipata nafasi ya kuhudumiwa na masista hawa. Mungu awabariki sana masista kwa kazi yenu kubwa. Lakini pia masista wamehudumu zaidi online, pia usiku wanafanya hiyo kazi ya kuwahudumia wale walioko nje, wamewahudumia walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko Australia, Canada, Sweden na mataifa mengine, na wale walioko Arabuni ambao wanapitia kwenye changamoto ya upweke na mambo mengi ambayo yanagusa maisha yao. Hapa tuna psychologist kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kama wale watoto ambao wanapata shida ya performance darasani, kukojoa kitandani, ukifika sema ninahitaji psychologist wa watoto. Tuna nesi kwa ajili ya watoto wa kike, wale ambao wamepevuka na wanaanza kutumia taulo za kike na wanahitaji kupata maelekezo na mafundo maalum ya self discipline na namna ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko katika maisha yao. Ukifika sema nataka kumuona nesi wa watoto wa kike. Lakini tuna deski nyingine kwa ajili ya wale wanaosafa na alcohol. Kwa hiyo ukifika unasema nahitaji kumuona specialist wa masuala ya alcohol, utapelekwa kwa professor wa alcohol. Lakini pia ukifika hapa kwenye masuala ya upweke, single mothers, na unahitaji upate counseling kwa ajili ya small project mbalimbali, mambo ya ujasiriamali na mfadhaiko ule unaopitia wa mambo ya upweke, ukifika hapa unauliza masista. Kwa hiyo utapewa nafasi ya kufika kwa masista. Lakini pia ukifika unahitaji huduma ya kichungaji, basi in general unasema mimi nipo nimekuja kwa ajili ya huduma ya jumla ya kichungaji, utakutana na wachungaji wengi ambao wako hapa na utapata huduma mapema, na tunamwamini Mungu ambaye ameendelea kuwahudumia watu wake. Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kwanza kuwashukuru wachungaji ambao wanatoka mbali sana asubuhi hii na wameshafika katikati yetu. Tuna mchungaji Mari kutoka Kipunguni B, mchungaji kiongozi wa usharika Kipunguni B, mpige makofi. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mari. Lakini tuna mchungaji Kiporoza, yeye anatokea huko juu jimbo la Magharibi. Mchungaji Kiporoza, naomba usimame utupungie mkono tafadhali. Mungu akubariki sana. Tuna mchungaji Dr. Mwanjota, tuna mchungaji Ruthi Mdoe, tuna mchungaji wa usharika wa Salasala, mchungaji Mwambungu Janet, na wachungaji wengine, mchungaji Amani Limo, ambao pia ni wachungaji wa DMP na wanawahi kufika kwa ajili ya huduma kila siku asubuhi. Mungu awabariki sana wachungaji ambao wamejitoa kwa ajili ya huduma hii takatifu. Naomba kutangaza vitabu viwili. Kitabu kimoja kinaitwa Shule ya Roho Mtakatifu Part 1, darasa litakalo kuimarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Darasa litakalo imarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu kimeandikwa na mchungaji mwenzetu na mchungaji Ibrahim Gibore, mchungaji wa usharika wa Sinza, na ameandika kitabu kingine cha pili, maombi yatakayokufungua.
namna ya kutumia nguvu ya neno la Mungu katika maombi. Mchungaji Ibrahim Gibore ni mwandishi mzuri wa vitabu na mtheolojia bingwa na mwandishi, na vitabu vyake vinapatikana pale mlangoni, na tunaendelea kumpongeza sana mchungaji Ibrahim Gibore kwa uandishi wa vitabu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati sasa naomba kumleta kwenu mtumishi wa Bwana mwinjilisti Kasereka, ambaye leo Alhamisi anaendelea na kesho Ijumaa atakuwa akimaliza zamu yake ya utumishi. Aidha tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametumika pamoja nasi kwa moyo wa furaha na wa ushujaa. Wakati wanapofika kwa ajili ya utumishi, tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya kuleta usomi wa neno la Mungu na mashairi asubuhi ya leo. Makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya ya asubuhi. Haleluya ya asubuhi. Chukua Biblia yako. Tunakuwa kwenye kitabu ya Yohane. Yohane tunaongezea somo lingine juu ya misingi ya kuharibika, ila tumeona hili nalo ni la maana kukuongezea. Yohane sura ya tano kuanza mstari wake wa tano mpaka wa nane. Yohane sura yake ya tano tunaanza kwa mstari ule wa tano tunafika wa nane. Naongoza usomi. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wake miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hivi muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Saba. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochamka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama uchukue kitanda chako utembee. Yesu akamwambia, simama uchukue kitanda chako utembee. Somo ambalo tunaongezea kusema kwa asubuhi ya leo, tunakuja na neno ambalo linasema, sina mtu wa kunisaidia. Ni kweli umeweka misingi. Ni kweli unaishi haki. Ni kweli umetafuta ufalme. Ni kweli mengine yanazidishwa, lakini pia kuwa na mtu ambaye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sina mtu wa kunisaidia. Mtu ambaye hataenda mbali ana maneno haya. Mimi sijali watu.
na mjali Mungu tu. Huyu hataenda mbali. Huyu hana maono marefu. Maana ni kurudilie, Mungu yuko. Mungu yuko mbinguni. Na ukitafuta kumusogelea, kuna hatua za kuelekea uongee na mbingu. Lakini Mungu amewapa inji wana wa watu. Na uko katika dunia, na uko katika inji. Utajiri wako ni mtu. Narudilia, utajiri wako, maendeleo yako, kuinuka kwako, kupanuka kwako, muna sehemu ya Mungu na sehemu ya mtu. Kuna mengine unaweza kuwa na mbio ya kukimbilia mbinguni, lakini tena mbingu inakurudisha huko duniani. Nasema iko kama umepotea njia, rudi huko duniani. Ambao kuna mtu mwenzako. Maana hata kama ni majibu ya maombi, hauwezi kumuona malaika analeta majibu. Maana hata Gideoni ambaye alimuona malaika aliogopa, akasema nimeona maono, nitakufa. Hata ni majibu ambayo Mungu anajibu maombi yako, atakuletea tena mtu ndiye kuijibu. Huyu mtu amelwazwa muda wa siku nyingi, miaka 38 ni miaka ya mwanaume mzima. Yuko mgonjwa. Lakini wakati nasomea maandiko ya huyu mtu, najaribu kuingia kwa undani kwa swali lile ambalo Yesu alimuuliza, unataka kuwa mzima? Jibu ingekuwa nini, wapendwa? Ongea vizuri. Jibu lingekuwa nini? Ndio. Lakini huyu mgonjwa alikuwa na stresi nyingi, na inaonekana mazingira yake alikuwa ameyaharibu na watu. Na sababu ya hiyo stress ambayo ilizunguka ndani ya akili yake, kwenye angesema ndio, lakini anaenda mbali na maongezi pamoja na Yesu. Najua mtu ambaye ana tatizo unaweza kumuuliza habari. Si jibu la habari ni nzuri. Au kimya au salama. Lakini mtu ambaye ana stress nyingi, nakutana anza maelezo. Hata sisi katika huduma ya uchungaji, kuna mtu ambao unamuona kwa mbali, unasema nipitie njia lingine, huyu anataka kula muda wangu. Maana na maneno anaanzia hamalizi. Unataka kumuonesha kuwa muda nao upo? Nataka umusikilize. Sina mtu wa kunisaidia.
Ninapotaka kwenda birikani, maana kanuni iliyokuwepo, malaika alipochamsha maji, mwenye aliingia ndani ya birika wa kwanza alipata uponyaji. Na wale ambao walikuwa na watu wa kuwasaidia kuepesi na haraka, alama za kuchamshwa kwa maji zilipoonekana haraka, wanamchukua mtu wao wanamuingiza kwa ndani. Lakini huyu mtu anakaa kitandani, sina mtu wa kunisaidia. Ilihitajika Yesu akuje na picha ya mtu kusema, sasa mimi mtu nimekuwa hapa wa kukusaidia. Kwa lugha nyingine ilikuwa pia ni kumsaidia kusema, hata umepokea uponyaji kwenda kutengeneza mahusiano yako na jirani. Na Mswahili anasema jirani ni ndugu. Oh, mimi siwajali watu, sawa. Hiyo lugha itakuumiza. Mtu, hata Mungu mwenyewe anahitaji mtu. Mungu mwenyewe na yeye anahitaji mtu. Sasa wewe umekuwa zaidi ya Mungu kusema mimi sijali mtu. Wanasema sawa. Na kuna muda mwingine hiyo lugha unaiongea sababu pato liko, lakini kufikia mahali ulipofikia, kuna msaada wa mtu. Wahubiri wenzangu, mapasta, hata uwe unaongea na mpingu kiroho kiasi gani, naweza kuota nimefika hapa. Nauliza, naweza kuota nimefika hapa? Naomba kuwe mtu ambaye anaitwa Mchungaji Kimaro aseme karibu, anasema njoo hapa. Hata ni kwenda Ulaya, hauwezi kuota umefika Ulaya bila kuwa na mtu ambaye alikuelekeza. Jinsi ulivyo, pamoja na msaada wa Mungu, muna sehemu kubwa ya mtu ambaye alikupatia maelekezo. Ndio maana Yesu kumponya huyu mtu anataka kumsaidia. Ukiendelea na hii lugha ya sina mtu, utaendelea kuumia. Inahitajika uwe na mtu ndani ya maisha yako. Nyumbani Kongo, mama mmoja akakuwa mgonjwa. Na huyo mama ugonjwa wake alipofikishwa hospitalini, madaktari walikaa wakasema ugonjwa huu hatuuelewi kabisa. Maana huyu mama wakati alikuwa analazwa kitandani, magonjwa yalijidhihirisha, unaweza kufikiri ni mapepo na sio pepo. Lifika yuko kitandani ananyanguka mwenyewe na anajitupa huko chini. Waliita waombaji wakasema pamoja na kuomba kuna tatizo lingine. Hii juma, baba Mchungaji Kimaro, Mungu akubariki kwa ufunuo. Hii kasling ni utajiri mkubwa mu maisha ya mtu.
daktari moja kafikiri ambaye alitoka Ulaya anaangalia mama wakati fahamu zake zimerudi, akakuwa na muda ya kuongea na mama. Tatizo la mama lilikuwa nini? Alikuwa na lugha ya kusema simujali mtu. Alisindwa kusamehe. Alikuwa na upweke. Ulimkosea anaongezea kuweka. Gala ya kuwekea ikajaa, ikafurika. Sasa ikasonga fahamu zake. Na huyu dokta alipozungumza naye, huyu mama kapata neema ya kujiweka wazi. Akasema nina mume amenikosea, nimeshindwa kumsamehe, nimeongezea. Nina watoto, nimeshindwa kuwasamehe. Sasa daktari akamwambia, uponyaji wako, huyu mtu ndio utajiri wako, kubali kumsamehe. Mpendwa, ona utajiri wa mtu. Haujui huyu mtu unayemuona kesho atakuwa nani. Haujui. Maana ya kesho ni siri ya Mwenyezi. Kesho inatuwekea masiri, please. Nakuta mtu ambaye alikuwa anafungua mlango, nakuta sasa yuko kwa office naye ni director. Na uhusiano mwingine haukuombi gharama. Hata jambo ni utajiri. Jambo, meamka. Kwetu muimbaji mmoja anaimba, anasema kuna maneno matatu ambaye anaweza kukusaidia mchana wako uwe mchana wa amani. Salamu. Salamu. Kwetu kwa Kongo tunasema bonjour. Neno lingine, shukrani. Asante kwa yale umetendewa. Na neno la tatu, samahani. Hata mtu amekanyakia kiatro chako, umeweka mafuta mazuri, kinaangaa, lakini anakukanyakia, kuwa tayari kusema samahani baba. Akubali, akatae, utakuwa umetengeneza mazingira. Asubuhi ya leo ili somo nalo nitaliongezea kwenye msingi, na kwa mwenye haki sina mtu wa kunisaidia. Fikiria, unajua kuna watu wengi wanakufa kwepesi sababu ya stress nyingi, angwasi ni kusema upweke. Penda kubaki yeye peke. Lakini katika kuongea, una shida, unakuwa na mtu ambaye anaweza kukulindia siri. Hata sisi wachungaji, kuna muda umechoka, kuna muda matatizo, kati mwingine hata nyumbani, mke, watoto, lakini una mtu
ambao unaweza kufika kwake, stresses zako unamueleza, anaku mnaongea yale ambao yalikuwa yameingia ndani ya gala unaitoa nje. Inatunza afya yako ya rohoni na ya mwilini. Mtu amemaliza. Amemaliza. Bwana awabariki. Makofi mengi ya shangwe, haleluya. Huyu mhubiri wa wiki hii kiboko. Tungempigia tena makofi mengi kabisa. Tumishi wa Bwana, haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie unamhitaji mtu. Unamhitaji mtu. Hii ni theolojia ya ajabu kabisa asubuhi ya leo. Unamhitaji mtu. Na mimi ninakuombea Mungu akukutanishe na watu ambao hawatakuchosha, hawatakukatisha tamaa, hawatakuvunja moyo. Acha nikwambie, duniani Mungu amewatuma watu kama malaika. Watu kama malaika. Hawezi kukutana na Mungu njiani akakwambia mimi ni Mungu nakusaidia. Lakini Mungu huwa anatuma watu kama malaika kwenye maisha yako. Na najua ya kwamba maombi yangu ni haya, Mungu akukutanishe na malaika wako asubuhi ya leo. Pale unapoenda, acha ukutane na watu watakao kutia moyo. Na mimi naweza nikawa malaika wako this morning. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Unamhitaji mtu. Kama kuna watu ambao sisi tunapofundisha religious economy tunasema kama kuna watu ambao watakufa maskini duniani, ni kudharau watu. Mwalimu Nyerere hotuba yake moja alisema, wakati nchi tajiri za G8, nchi za Ulaya, umoja wa Ulaya, wanaungana, wanaunganisha mpaka sarafu ya fedha, wa Afrika wanagawana mpaka kikabila. Mwalimu Nyerere alisema tunapozungumzia juu ya East Africa Community ni kwa sababu ya kuongeza uwezo wa watu na kutengeneza soko litakalokuwa. Hata mwekezaji anauliza East Africa ina population ya watu wangapi? Utajiri wa mtu ni watu. Lakini ukishaona unadharau mtu, sema mimi sina mpango na mtu, mimi ni Mungu tu. Nakwambia hata Mungu mwenyewe anahitaji watu. Mwenyewe anasema nami nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka wala sikupata. Mungu mwenyewe anatafuta watu. Wache kiherehere na upone na uwe na adabu ya kuheshimu watu. Alafu ungempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Heshimu watu. Lakini pia heshimu wale watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako kama malaika. Kweli kuna watu ambao unakutana nao lakini ana contribution very unique. Ana mchango wa kipekee kwenye maisha yako. Na kabisa unaona kuna mtu ambaye aliwahi kunishika mkono. Usije ukafanya makosa ya kumsahau huyo mtu. Kwa sababu alipokushika mkono akakuvusha hapa, usifikiri umefika, bado atakuvusha tena kwenda ngambo ya pili. Lakini tunza mahusiano yako vizuri. Haikugharimu. Haikugharimu hata kidogo unapotunza mahusiano. Haikugharimu. Haikugharimu. Haikugharimu hata kidogo. Mungu anahitaji watu, shetani naye anahitaji watu. Shetani anamhitaji mtu. Asipopata mtu, hana mahali pa kuweka, hana mahali pa kwenda. Ni roho. Anahitaji mtu awe Karumanzira. Anahitaji mtu anayetokea maeneo ya kwa Magwaya kule Sumbawanga wa kuruka na ungo. Anahitaji mtu. Kwa maisha yetu, Mungu akubariki sana mhubiri wa asubuhi ya leo. Ni maisha ya kutegemeana. Chungaji Kimaro,
ninahitaji watu. Una maono, una huduma ya pastoral care and counseling, lazima utafute watu. Na ninyi wenyewe mnawaona watu hapa. Bila hawa watu hamna huduma inaenda. Lakini sisi wachungaji wote kwenye hii madhabahu tunahitaji watu. Huwezi kuwa mchungaji bila watu. Utachunga ng'ombe? Huwezi kuwa mchungaji bila watu. Kwa hiyo ukiona mchungaji anasema madhabahu anasema ondokeni wote, mimi sijali. Woi, huyo ameshindwa. Mimi naomba mje wote, hata kama mna pembe mje wote. Na waheshimu. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ninaamka asubuhi kila siku na kuja kutafuta watu. Ninalala saa 5 za usiku na kuja kutafuta watu. Morning glory, evening glory, watu. Ndio uchungaji. Sasa hauna watu, mtachunga majini. Uchungaji gani bila watu? Watu. Lakini wachungaji wanafahamu ya kwamba population ina nguvu. Kuna wakati Wayahudi walitaka kumharibu Yesu, kumshika. Lakini walipofika wakamwogopa kwa sababu ya watu. Haujajua kwamba watu ni security. Na watu wowote ambao ni wanasiasa, ni wachungaji, wanahitaji watu. Hata mizinga 21 ya ikulu, ili president awe rais, ni kura ya watu ndio anawekwa pale. Heshima ya marais wote duniani, watu. Sasa kama una dharau, una kierere cha kusema mimi sina mpango, hata jirani yangu huku hata niweka naye hapo kivyake vyake. Wewe masikini mkubwa, una upupu na kikwapa cha balaa na mkosi na kisirani. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili tena, waambie unahitaji watu. Unahitaji watu. Shughuli ni watu. Na watu wenyewe sia. Sisi watu wenyewe sisi. Una shughuli tunakuja, piga majanga, piga madera paka kieleweke. Na shughuli inaenda. Lakini unakaa hauna mtu. Unakaa unaingia kivyako vyako. Unajirai una acti ili kuendaga Marekani, ili kuendaga Uingereza. Uongo mtupu, umbea umekuzidi. Unajidai kutikisa nywele zenye za kipilipili. Oh, you know? Of course. Kuna na mwingine anajidai kujitikisa kwa sababu amevaa wigi. Akajitikisa hivi na wigi lenyewe likachomoka. Simama pale ulipo, tunataka kuomba. Kajitikisa hivi, wigi lenyewe likaondoka kama kitenesi kichwani. Kama mpira ucho. Unahitaji watu. Na ninasimama asubuhi ya leo kukuombea na kukubariki wachungaji. Naomba tusimame hapa kutoa baraka. Lakini nataka tukuombee Mungu akukutanishe na watu waliobeba hatima yako. Watu kama malaika. Mwambie Mungu nikutanishe na watu kama malaika. Na nisaidie wale watu unao watuma kwangu kama malaika. Ama nisiwaudhi au nisiwakwaze, nisaidie nipokee vile vitu ambavyo vipo kwenye mikono ya watu. Inua mkono wako pamoja nami. Tutulie tuombe. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya alfajiri ya leo. Na sante kwa sababu umesema na kanisa lako. Sante kwa sababu nalituma neno lako lisikurudie bure. Sante kwa sababu wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Sante kwa ajili ya watu uliowatuma katika maisha yetu kama malaika, ambao hukuwaacha, umewatuma kwa neno lako na kwa nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, ndipo ninapokusihi wabariki watoto wako asubuhi ya leo. Uachilie neema yako ya kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kuonekania. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa sababu wewe ni Mungu utakayetutia watu kama malaika watakao tuvusha. Tunahitaji watu ambao umewatuma kwa neno lako, e Bwana, waliobeba hatima na misaada yetu. Jehova, tunawafunika washarika wote kwa majina yao, na watumishi wako hawa, na wale wanaotusikia kwa njia ya radio, na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online.
Nina waombea uwakutanishe na watu kama malaika, ufungue malango na ufunguo mkuu ni watu. Bwana wabariki watoto wako, uachilie utajiri wa watu, ukawazingire kwa damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, uwashike na mchana huu wa leo wakafanyike kuwa baraka. Sasa e Bwana, bariki njia na mapito ya watoto wako na majukumu yote ambayo watafanya, njia zao zikapate kufunguliwa. Twaomba na kukusihi kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo tunakutolea, nasi tunaomba uzibariki e Mungu Mwenyezi, ubariki kuingia na kutoka kwetu, ubariki ibada ya jioni ya maombi. Mungu wa rehema, ukapate kuwakusanya watu wako, wabariki waingiapo na watokapo watoto wako. Onekana kwa ajili ya darasa la saba wanapomalizia mitihani yao leo. Ninafunika hayo madarasa kwa damu ya Yesu. Ninawafunika wanafunzi hawa wanaofanya mitihani kwa damu ya Yesu. Ninafunika wasimamizi na walimu na vituo vyote kwa damu ya Yesu. Wabariki waingiapo na watokapo, unyeshe mvua ya baraka juu yetu. Utubariki sisi Mungu Mwenyezi na sadaka zetu kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Sasa nyenyekea mbele za Bwana na mtulie mbele za Mungu wenu. Pokeeni baraka wa Bwana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akunuru uso wake na kukupa amani. Akubariki jinsi ulivyoingia na jinsi utakavyotoka. Abariki watu ambao watakuwa pamoja na wewe. Akabariki vyanzo vya mapato yako. Na jioni, asubuhi na kila siku ziwe pamoja na wewe. Na Mungu Mwenyezi aweze kuwa pamoja nawe. Sasa na hata milele, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Yesu Kristo. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Asanteni wachungaji. Asante mchungaji Emmanuel Samuel Sita kwa kutoa baraka asubuhi ya leo. Wakati sasa ninawakaribisha kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ni wakati mwema unapomtolea Mungu dhabihu na sadaka, ukiomba mwambie Mungu, pitisha watu kama malaika kwenye maisha yangu. Na Mungu akubariki, uwe na siku njema na ya baraka. Enenda sasa ukauone mkono wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wale wanaohitaji maombi binafsi wanapotoa sadaka wakimaliza, wanaweza kusogea kwenye madhabahu wakapiga magoti na wachungaji wataomba na kuwabariki asubuhi hii. Thank you.
Yesu.